And now on to some BBI politics. Kirinyaga Deputy Governor Peter Ndambiri has called on those opposed to sections of the BBI report to propose changes to the document, as opposed to opposing the document in totality. Elsewhere, professionals in Tharaka Nithi County, led by Professor Erastus Njoka, called on Kenyans to read the report and make informed decisions on whether the report requires amendments or not. Na wale wako na dissenting voices wasikizwe, kama ni mapendekezo ya mapastors, Catholic Church, the pastoralists and other interested parties, wafunguliwe hiyo kadirisha kidogo, maoni yao iwekwe pale, ili tukienda kwa referendum tusigawanye nchi katikati vile ilikuwa 2005. Tusikritize kitu ambacho hatujui, tusome BBI kabisa kabisa tuielewe. Usikritisize kitu ambacho haujui. Msimamo wangu ni tuweze kuweka hawa watu wote pamoja, tusikie malalamishi yao na watu tuende mbele. Hii sheria imechelewa, tunataka mwaka ujao tuwe tumemalizana na hii mambo ya referendum. BBI tuwe tumeweka chini, tuangalie mbele. Hata kama tunahitaji, kama kuna watu ambao wangehitaji BBI sana, I think ni wanasiasa kuungana, sio wana Kenya, kwa sababu kuna vitu kadhaa kwenye ripoti hiyo ambayo haina manufaa kabisa kwa Mkenya wa kawaida. But tunapitia kama kanisa na hivi karibuni tutatoa ripoti yetu na msimamo wetu kabisa kama kanisa la PAG Kenya.